Bueno, okay. Hamna, kaa huku chumbani cha kwa mpote. Sa umefanya nini na ulisema nini, wala usijitete. Macho yana pazia, nilimwona navutia, naye kanikubalia, kumbe moyoni unaumia. Dunia imejaa visanga, ubinadamu umekuwa majanga. Tembo anefuga kwa banda, anataka kula kuku pia na vifaranga. Mungu tu akusamehe, wewe ni kama ndugu yangu. Upunguze mkali, uadui wa nini mwenzangu we. Ukitenda kosa na ujaomba radhi unakosea. Mama yake mzazi huruma ungemonea. Chunga kinywa kiwe na kituo, hekima ndo iwe funguo. Maneno ya nini unajivu.